Hii ni Anisa TV. Kwa majina anaitwa Thomas Rua, mimi ni naibu wa chifu katika kata ndogo ya Ziwa la Ng'ombe ambayo iko katika kata kubwa ya Maweni. Usalama ni mzuri kufikia kwa sasa, naweza kujigamba kama naibu chifu wa kata ndogo ya Ziwa la Ng'ombe, na tunashirikiana vizuri haswa katika kiwa kuna utovu wa usalama. Tuko na vijana wetu ambao ni community policing, ambao ni askari jamii, ambao tunashirikiana nao vizuri pamoja na wazee wa mtaa kupeana habari kwa sasi za usalama. Vijana wale ambao wanasababisha utovu wa usalama katika vijiji vyetu ama vitongoji vyetu haswa ni vijana wenye umri mdogo, na ukiangalia sababu kubwa huwa ni wako na influence ya easy drugs, maadili mabaya ndio yanasababisha vijana, pamoja na marafiki pia. Kwa ujumla marafiki, najua kama kijana kianza kushirikiana na rafiki ambaye hulka yake ama tabia zake si njema, basi wewe pia utakuwa ni mwigo kwake. Hatua zile ambazo tuko nazo ni kwamba ni kuwashirikisha sana hawa vijana, pindi tunapowapata basi ni kuzungumza na wao. Unajua hakuna silaha nzuri kama kuzungumza ana kwa ana, na ili upate kujua tatizo kubwa ni nini. Na ukiangalia tatizo kubwa huwa ni hii mihadarati. Na mimi ningependa pia kushukuru sana county government imekuja na hii initiative ya kuondosha haya madawa, mingoka hizi zote, na sisi kama serikali kuu pia tunajaribu kuwa engage hawa vijana, kuzungumza na wao ili waweze kutoka katika hii janga la mihadarati. Kile kitu ambacho sisi ufanya ni kwamba tunapowapata tunaita pia familia zao, haswa wazazi wawili. Unajua katika kuangalia maadili ya mtoto kuna wazazi wawili, baba na mama. So tunawaengage hao wote pamoja na mtoto ili tupate kupata suluhu ni nini, shida ni nini, alafu tukishamaliza hapo, si kwamba tunawacha tu hapo, lakini tunahakikisha kwamba huyu mtoto amerudi wapi, amerudi shule. Manake ukiwaachia pale utakuwa bado hujasuluhisha lile tatizo. Sasa ule mtoto tukimpeleka shule pia huwa tunamfuatilia, hata kule shule pia tuko na walimu ambao wamefomu hizi huwa tunaziita disciplinary committee, ambazo pia tunajaribu kuhakikisha kwamba yule mtoto anakuwa guided vizuri, anakuwa counseled vizuri shule pia, ili aweze kuendelea na masomo yake. Na kama tunavyojua ama kama tulivyosikia kupitia kwa county government kwa gavana, mheshimiwa gavana alisema kwamba mtoto akishikwa kama ni mhalifu, yeye na familia yake itachukuliwa hatua. Nyinyi kama chiefs, swala hili mwalimu mmelichukulia vipi? Je, ni sawa kiupande wa hivyo ama inakuwa vipi? Kiupande mwingine, kiupande wetu, nitasema ni sawa, kwa sababu ule mtoto tunapomshika, nimetangulia kusema kwamba mtoto yuko na wazazi wangapi? Wawili. Ili tukiweza kupata wale wazazi wawili, tuweze kukaa na wao, tujue tatizo ni lipi. Tatizo ni lipi. Lakini si kwamba ati tunawachukua wale wazazi na kuwaweka ndani tu. Hapana. Lazima tujue suluhisho, tatizo, ili tuweze kupata nini? Suluhisho. Na tukishatoka hapo tunajaribu kuungana baina ya chief na hawa wazazi, ili tuweze kuangalia huyu mtoto ama huyu kijana anaenda kupitia masomo yake vizuri. Kutoka kwa uhalifu aingie kwa masomo, na pia tunamwangalia kwa ukaribu ili asitoke tena nje ya masomo. Vijana walokuwa katika uhalifu, tuko na rekodi zetu sisi ambazo walikuwa ni takriban 200, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu sana,
tukisimama hivi leo kwa ushirikiano wa machifu, wazee wa mitaa, na tulishirikiana vizuri sana na Mama Shamsa, alitusaidia pakubwa sana kuweka hawa vijana katika njia, katika mstakabala ule wa sawa. Na hivi sasa nikikaa katika kiti hichi na naweza kujivunia tuko na vijana zaidi ya 100 ambao wako katika line ile ambayo tumeiongoza iko sawa. Ni tuseme tu tunashukuru sana haswa sana kwa mkono wa Mama Shamsa. Uhalifu si kazi. Kitu cha kwanza hicho lazima tu waelewe vijana, uhalifu si kazi. Tudumishe amani katika mitaa yetu. Na kama hamasisho ni kwamba tujaribu kushirikiana. Sisi kama machiefs, kuna wazee wa mitaa, kuna community policings, kuna mabalozi nyumba 10, tuweze kushirikiana na kupeana habari. Kupeana habari katika vyombo vya usalama wakati wote ule, ili tuweze kuweka usalama katika kata yetu ya Maweni katika hali nzuri. Siku ya leo nimeweza kutembelea chiefs ama mama chifu wetu wa katika eneo la Ziwa la Ng'ombe, na ni katika maeneo makuu ya Maweni. Naibu wake hapa ambao kwamba ni Chief Rua, na tumeweza kusikiliza mawili matatu kutoka kwao kuhusu masala ya usalama, na pia vile vile kuhusu utovu wa nidhamu ambao kwamba umekithiri kwa vijana wetu, hasa hasa vijana ambao kwamba wako chini ya umri wa miaka 20, yani kuanzia miaka 20 kuja chini mpaka miaka 10. Yani ni watoto ambao kwamba ndio sana sana wanaangaziwa kuhusu hili swala la usalama, na pia kujiingiza katika masala ya mihadarati. Kwa hivyo, mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji wa Anisa Media TV, usikose kutizama na kusikiliza kipindi hichi ambacho kwamba tutakuletea kila siku, na pia vile vile na ni kipindi ambacho kwamba ni cha kuelimisha na cha kuhudumisha amani kule mashinani na kule mitaani. Nimekuwa wako Said Abdalla kutoka Anisa Media TV. Maasalam. Hii ni Anisa TV.